Nahamu barabara, leo ndio siku ya kwanza rasmi kufunguliwa kwa shule za upili na za msingi humu nchini. Tutaweza kupata maoni ya wanafunzi pamoja na wazazi ili kujua mikataba iliyowekwa ili kuzuia kuenea kwa virusi vya corona. Minaona tu iko poa, erituti ende sai ndo ngangane hiyo kalenda rudi poa, ndo ingine wasome tu poa. Logistics about the school, whether they pay or not, the school must run. So issues of school fee reduction has nothing to do with the pandemic. But the truth of the matter, the student has to be in school. One ground is, you may remember during the previous 2019 pandemic, students wasted the whole year. When they are approaching KCSE, even writing the name was an issue. And mostly students from this vulnerable background. There were a lot of issues, of which my take is that the school, they should just go, and in terms of the issue of pandemic, mask and the safety measures is the only thing that could be able to sustain kids in school. Shule tulikuwa na nini, hizo kuna hizo matanki za maji kwa kila classes ziko nazo, pia dorms hapo nje ziko. Kulikuwa na hii sanitizers lakini walikataza juu mastudio wengi walikuwa wanatumia nazo kuchoma dorm, sasa zikakataza, lakini sasa kuna hizo hand wash madachen zingine. Kwa maoni yangu naona wangetegea kidogo, kwa sababu sahi wazazi wana pesa ya wangetegea kidogo, waone vile hii corona unaenda si vizuri. Nahisi vila gava imesema kwamba shule zifunguliwe, so mimi kwa upendo wangu nasema kwamba wamefanya vizuri juu like 2019 imekuwa kushoto kulia, wanasema tufungue tufunge, so ima affect the whole system, like tunashindwa tutamaliza lini. Sisi wenye tunataka kumaliza shule mapema tuingie kwa job market and industry to like vile wamefanya hivyo. I support them 100%. Nasema kwamba chenye wamefanya is a good idea. Nasikia tu niko sawa tu, nimefurahi kwa sawa. Hauna tatizo? Sina. Baada ya kupata maoni kutoka kwa wanafunzi pamoja na wazazi, ni wazi bayana kuwa wanayunga serikali mkono kwa kufungua shule nyakati hizi. Kutoka Uzalendo, jina langu ni Caleb Mucha.